Sema zejo, kuna habari imenifikia, kuna kitu niliona kwa mneti, kuna gavea nasema ati wasanii wako hali mbaya, wasanii wote wamebeat. Yani alikuwa anaongea tu mbaya mazi, alikuwa anaambia Eriko Mundi. So nataka kupigia Eriko Mundi simu niambie kama hii story ni ukweli mazi, tusikie form ni gani, unaona? Kwa nini wasanii wanabebwa ndogo hiyo design? So I'm going to call Eriko Mundi right now tusikie anasema nini, si ndio? Yeah, nataka tusikie. Hello? Hello Eric, unanisikia? Unanipata? Hapana, nikaa nisikii vizuri. Tatuongeze. Hello Eric. Hello. Buda, kwani uko Tanzania kuna network baba? Ai, hebu ongea poa, sikusikii. Sikusikii. Hebu niongeze network hii site nisikie kama ina Hello. Naanza kukupata saa hii, naanza kukupata. Ati hiyo gadhi alikuwa anasema nini? Unapotea tena. Ngoja niende mali kuna network vizuri nisikie kama network. Unanisikia? Ati alikuwa anasema ati wasanii wamebeat wote. Hawana kitu. Ati? Hebu acha sasa. Hebu. Halo. Nakupata sasa, Hebu acha tusikia anasemaje. Nasikia amepewa wasanii ndogo sana manzi. Unapotea tena kidogo buda. Safi. Haya. Acha turekebishe hiyo mambo. Wazi, piga shughuli baba. Haya. Aí eu fui.